Tuseme ukweli, kutoka awamu ya kwanza ya awamu ya sita ilipoingia 2021 madarakani, mabadiliko yaliyofanyika ya chanya ni mengi sana. Kama ulivyoongea, serikali imetushika mkono katika sekta ya viwanda, hasa upande wa sekta ya kwetu sisi. Bidhaa zinatoka nje zimezuiliwa kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuongezewa ushuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo toka imeingia awamu ya sita, kiukweli uzalishaji wetu umekuwa na hata mazingira ya biashara katika nchi za jirani naye yamekuwa rafiki sana. Ndio maana kama unavyosikia tunapeleka Uganda, Kongo. Zamani kuna vikwazo vingi sana hata kwenye hizi mipaka yetu, lakini sasa hivi vikwazo vyote vimeondolewa, biashara imekuwa, na hata ukiangalia takwimu ya ajira tulionayo kutoka 2021 na sasa hivi imekuwa kwa mara mbili. Na tunapoongea sasa hivi kuna mitambo mingine iko bandarini, nafikiri tunategemea kuipokea Jumatatu au Jumanne, na jengo liko mwishoni ukingoni. Tunaongeza uzalishaji kwa 40%, lakini kufikia ndani ya mwaka 2026 mpaka mwezi wa 12 tutaongeza uzalishaji kwa 100%. Sasa hii yote ni kwa sababu serikali imekuwa imetengeneza mazingira rafiki sana na wenye viwanda vya ndani na imetujali sana. Kwa hiyo naomba tuseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba tuendelee kushirikiana na tunaipongeza serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo naomba jamani, tuwe wazalendo kupenda vitu vyetu vya kwetu. Tusipende kupigana vita. Kumbukani sisi ni Watanzania wenzetu, tunajenga nchi yetu kwa pamoja, ikiwemo kulipa kodi, lakini pia kuajiri vijana ambao wapo mitaani kwa wingi. Asilimia kubwa vijana tunao hapa sio wale skilled tu, pale hata unskilled wako wengi sana, walioisha darasa 7 form 4, walioshindwa kujiendeleza, tunao wengi sana jamani. Kwa hiyo mimi naomba tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo kupenda viwanda vyetu vya ndani. Tuvipende. Kama kuna changamoto yoyote, naomba tuwe tunashirikiana kuwasilisha, tutaweza kutatua kwa pamoja, ili mradi kusiwe na mgogoro aina yoyote.